3. Karibu governor. Karibu tena. Karibisha naibu wa rais. Karibu. Karibu. Ama eru dulu kan ngoto kang ajuk itu pegane nemening itu boleh nih dah munggu ni mema kila wakati ibu tu sema kwa sauti munggu asikie munggu ni mema kila wakati kesu batang kai maruruk noto tungalang kila mutu ya munggu asanti kabla sijaendelea huyu dadangu na Isula anasema kuna kitu moja alisahau anataka kusema na nikikataa sasa atanipiga baadaye. So acha tu nisalimu amri. So acha aseme. Asante sana governor kwa kunipatia hiyo fursa. Kuna jambo muhimu nilikuwa nataka kumuomba deputy president. Vile tulikuwa tumesema kazi tunaendeleza mahali tumepata. Your Excellency, tulikuwa na program ya titling. Your Excellency, before my last term, watu wa Samburu West hawakuwa na titles. Na unaona hii inchi ni inchi nzuri, watu walikuwa wanataka to have their place, ili waweze kusettle, ili waweze kulima, ili waweze kuendelea. And last term we were able to give out 10,000 title deeds bila watu kulipa shilingi hata moja. Na ilitusaidia sana na hata kina mama wetu waliweza kupata title deeds. Your Excellency, you can imagine this Maralal town. By last term, only five people had title deeds, Your Excellency. Na tukangangana, most of this land just across here imekuwa subdivided. Na Your Excellency, watu wengi wameenda kule Nyahururu kuchukua hizo titles. Lakini tuko na watu wa chini sana. Watu ambao ni maskini sana. Watu ambao hata kitambo walitoka kwa hii forest walikuwa wanakata makaa. Your Excellency, hizo titles ambazo ziko Nyahururu, tunakuomba the next time ama utume CS ama PS akuje apatie hawa watu hizo titles bila kulipa shilingi hata moja. Your Excellency, hiyo itakuwa imesaidia. Title deed ni pesa ya muhimu sana kuliko jambo lingine lote. Kwa hivyo Your Excellency, na hata hii office ya lands registry ambayo inaendelea hapa, sukuma watu wako wamalize. Tulikuwa tunataka watu waache kuchoma mafuta kwenda mpaka Nyahururu. Tunataka kazi zao zote za lands wamalizie hapa Maralal, kwa sababu sasa tumepata titles. Your Excellency, tuletee hizo titles. Asante sana. Haya, wacha ni wasalimie tena wananchi wa Maralal, mjambo, tusalimiane watu ya Mungu, tusalimiane. Asante. Your Excellency the Deputy President of Kenya, all protocols observed. Mimi nataka kukushukuru pamoja na Mama Pauline kwa kuja leo kuchangia wa mama wetu. Kwa hiyo tunasema asante. Mimi naomba tupigie wa viongozi wawili makofi. Tunataka kushukuru Saidi kwa sababu umekuja mara karibu tatu Samburu kusaidiana, na tunasema asanti, asanti sana, Your Excellency. Nikipitia hii maneno ya barabara, ile lento hiyo ni aliongea sahi. I want to say, Your Excellency, kama sisi Samburu, tungeambiwa tufanye summary ya ile kitu tunahitaji katika muula hii, mukitufanyia, mutaenda binguni ni barabara ya Maralal to Wamba to Maralal na Maralal to Baragui. Hiyo mkifanya hata msiende kanisa kila Jumapili, mtaelekea binguni. Mwenyezi Mungu atawakumbuka kwa sababu wananchi wa hapa wanaumia. Na mimi nataka kusupport Lonto Ijoni. Hata kama Lonto Ijoni hakuwa siasa yetu, tukizunguka kutafuta kura, mimi nilikuwa. Na mimi sisemangu uongo. Mimi najua kabisa vile Lento Ijoni alisema. Mimi na wewe na rais na kina Lutumbesi hapa na kina Pauline, tukiwa mkutano moja Wamba, tulisema tukishinda kura tutaweka lami barabara ya Wamba kuelekea Maralal.
Na mimi najua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hiyo tutatimisa na Mungu atatusaidia. So nimesema kinaro kabisa needs, kama kila kaunti ingeambiwa lete needs mbili tu, because makaunti zingine mimi naona wanaletewa vitu mingi sana Kenya hii. Tuhizi tungesema tengeneza barabara ya Baragoi, Maral Baragoi, Lami, Lami tena Kisima Junction Tuwamba. Na tutaendelea kufuatilia hiyo maneno tukijua wewe ni rais na rais wetu William Ruto ni watu mnapenda wa Samburu na mtatusaidia ndio tusuluhishe hiyo kitu 2027. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hii story ya title deeds, mimi nataka kusema kwa ile imebaki ya Milimani tumeweka budget kama county 6 million. Mimi nitaenda kulipa watu ya lands na hiyo title deeds inatoka. Tumeamua kulipa. Hiyo hata tuombi tena. Wacha tu mimi nilipe, alafu Mungu atusaidie huko mbele. Hii ya enye iko Nyahururu vile mheshimiwa na Islam amesema, tafadhali utusaidie tu sasa hiyo ikuje. Hii ofisi ya lands hapa. Hakuna kaunti nyingine Kenya haina ofisi ya lands. Hata sisi ni wa Kenya, tunapenda inji, sisi ni wasalendo, tafadhali ya excellency hii serikali yako na William Ruto, ukifika tu Nairobi pigia mtu ya land sambia aende amalize nyumba na atume watu hapa wakuje wakisimamia maneno machao. Unajua mtu kama ukifika kiasi ya deputy president huwezi omba, unatoa instructions. Hata mimi nikiwa governor kidogo saa zingine hapa natoa my instructions kidogo kidogo, ingawa yangu inaweza enda na yao lakini iko instruction. So mimi naomba instructions itoke from tomorrow. Nyumba imejengwa hapa imalizwe na watu ya land watume hapa. Mimi najua Minister of Lands iko na watu wengi. Tukiendelea maneno ya lands, mimi nataka kushukuru sana His Excellency the President of Kenya, because yuko mali wa Samburu walitulimiwa from 1963. Wale wa Samburu yote walikuwa Kitianya, Laikipia, wale walikuwa Madena ya Maya, wale walikuwa Kirimon, wale walikuwa nini, walinyang'anywa mashamba na serikali na watu wakakaa squatters mpaka saa hii kwa mashamba yao. Nataka leo kureport kuwa president ametoa executive order, amesema Kitianya irudi ikuwe wa Samburu na tutakuwa na title deeds, na mimi mwenyewe nitaleta president siku hiyo kupeana title deeds ya Kitianya ndio mtu aache kusumbua wa Samburu kwa Laikipia sio yao. Hiyo story itaisha ya kuua ng'ombe ya kufukuza watu itakoma kwa sababu ya William Ruto. Ile chama nyingine ya livestock ya Maya itarudi kwa watu ya Longewa. Ile nyingine ya Kimon pia itarudi. For the first time in the history of Kenya, sisi kama Wasamburu tumeona shamba tumerudisha kutoka serikali. Kawaida yetu serikali ndio inatunyang'anya, inapeleka. Thank you William Ruto, thank you your government. Mimi I'm proud siku ile tutapeana title za Kitenya. I'll be very proud. Tukirudi maneno ya 1 shilling, sijui 1 kilometer, hiyo maneno yote. Mimi sio mtu wa kupitia kando kando. Hapana. Me I speak my mind. Hiyo ukiangalia Kenya hii, Your Excellency, kuna session of paper numbers 10. Na wabunge hapa wanajua because it's in parliament. Session of paper number 10 of 1965. Ili nyorosa sisi pastoralist ni kama sisi wote tulikuwa second class citizens. And that is the truth about session of paper number 10 of 1965. Kwa sababu hiyo session of paper ilisema high potential areas, low potential areas. All maendeleo ya serikali ya Kenya, GDP na economy ya Kenya ilainishwe mahali hii barabara inapita ya railway kutoka Mombasa inapita hiyo county na karibia na inaelekea Uganda. Na kwa bahati county wao umetoka na ile rais ametoka walibahatika na hiyo session of paper. Lakini mimi nikisimama hapa kama governor, mimi nimelia miaka yote mpaka devolution ilikuja kutuokoa kidogo. For over 40 years of independence of this country, sisi watu ya pastoralist tulinyoroswa kiboko na hiyo session of paper mpaka wa leo. Na wakati devolution ilikuja tulishangilia. Hata ingawa vile Lelegwe anasema hiyo formula saa hii tuko naye ni formula mbovu. Mimi nimesomea hesabu na economics. I can read formulas. Na mimi nimemwambia Senate Kenya na sisi governors tusaidiane, they should invite us
tueleze hiyo formula iko na upusi mingi sana. The third generation formula, hata ile tuko naye sasa hii, is population based, pure population based. Why am I saying that? Hiyo formula iko na parameters nani? 8 parameters. Lakini ile mtu alitengeneza hiyo formula alikuwa mkora ya hali ya juu. But a genius. He was a genius, lakini mkora. Alisema population, a bigger percentage of Kenya's money in a gaula population. Na mimi nataka kuangalia coefficient ya population katika hiyo formula. Wakati amemalizana na population, akarudi akasema livestock and agriculture. Lakini badala ya kuhesabu ng'ombe na mimea ambayo ndio agriculture, anasema households. Every person, thinking person, anajua ukirudi kwa households, umerudi kuhesabu watu. So that is another parameter. So two parameters imebebana na population. Parameter ya tatu, so three parameters out of eight, yote ni population. Parameter number tatu, wakasema urban areas. Kwani mali yetu yote utapata hiyo urban areas wapi? So you give money to urban areas, ambaye session of paper number 10 of 1965, ilikuwa imepea, unarudisha. Your Excellency, kwangu, hakuna hata maongea hapa. Mimi nataka wewe na rais wetu William Ruto mtuhurumie, mkuwe champions wetu. Wachana na ile watu upande zenu. Hao walifaidika kitambo. Hata mtu akiwa na watoto, ukipea huu sahani ya kula malise, huwezi rudia kupata na hiyo sahani, unatafuta ile iko na njaa kupea chakula. Sisi ndio tuko na njaa. Na kutoka leo kila siku mimi naomba wewe na Rais William Ruto, nikijua nyinyi watu mko na huruma, watu mnapenda watu, muanze kusema kutoka leo nyinyi wawili, 1 shilling 1 kilometer, 1 shilling 1 kilometer. Tukisema hivyo tena bahati nyingine ya kwenda mbinguni itapatikana. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nikiwa mtu ya mkono yako na Rais William Ruto katika kaunti ya Samburu, kazi yangu ni kuhakikisha nyinyi wawili mnapendwa, mnatunzwa, mnashikana pamoja bila kuambiwa story ya kando kando, na mtu akisema Ruto anasema Rigiji ama Gachagua. That is my job in this county, to make sure that our country is united, because if the president and the deputy president are united, this nation is united and will stand firm as a country. Na hiyo ndio mimi nashunga hapa kila siku nikiwa katika kaunti, kuhakikisha nyinyi wawili mnatembea pamoja. Na mimi nataka kuambia politicians wale wanajaribu kugawa rais na deputy, hiyo komeni, wachane na hiyo upusi. Kila mmoja, ukiwa politician, ukiwa mtu wa serikali, president ya nchi hii ni William Samoei Ruto, deputy president ya nchi ni Rigathi Gachagua. Number one, number two. Wakati Ruto hayuko, Gachagua ndo president. Wakati hivyo hivyo. So that is how this country is supposed to be. So mimi nasimama hapa nikisema, nikisikia unakuja hapa, mimi naurauka mapema, nitayarisha kila kitu, nihakikishe umepokelewa. Kama leo, mimi nikijua huko, mimi nahakikisha ile ng'ombe inatawala imeshindwa. Nahakikisha hii tent iko sawa sawa. Nahakikisha hii kwaya iko sawa sawa na kungoja. The same thing with the president. And that is what I expect from every single government official in this country, to treat the president and the deputy president with respect as one unit, because hawa walichaguliwa na sisi tuko nyuma yao. Ya pili, Your Excellency, as far as I know, the party leader ya UDA ni William Samoei Ruto. That is the party leader ya UDA, ile chama ilinichagua mimi. The deputy party leader sio tena wawili, ni mmoja tu, Rigathi Gachagua. So hata kwa party tuko tu na number one na number two. That is the instructions mimi nilipewa siku ile niliingia UDA mpaka saa hii, na haitafunjwa na mtu. Hawa wawili ndio wakubwa wetu wa chama. Na hiyo ndio tunataka, mtindo tunataka kufuata, ndio nchi yetu iweze kuungana. So tukiwa na president one, number two, party one and number two, wapi ndio tunatafuta chama ingine ama inji ingine ya kusema hapa ni deputy president, hapa ni president, hapa ni nini? That is one unit. And that is, as far as I know, hiyo ndio mimi nafuata. Mpaka siku ile, labda siku ingine. We also have parties who are coalitions to us.
kulikuwa na Kenya Kwanza, hata Jubilee sahi ya Sabina Chege imekuwa part of us. Ile ya Sabina Chege, because muna zikia kuna ingine kioni anakimbizana na yuko. Lakini ya Sabina ndio sisi tunakubali. Ama namna gani? So, when you have a party leader, UDA. You have a president, UDA. Deputy president, a president, William Ruto president, deputy president, ni Rigathi Gachagua. Number one and two. UDA, number one and two, ni hawa wili tu. Hakuna mtu ya tatu. Kwa nini tunataka kugawa hawa kusema hivi na hivi na hivi? From politicians. But Your Excellency, I have to report this. I'm even shocked. Na mimi nilisema mimi sio mtu wa kuja kusimama hapa nikoze kusema ile kitu yuko. Na hiyo Wasamburu atakwambia ile kitu mnataka kusema nitasema. Jana kwaya ikipractice hapa, hapa hii kiwanja. Na mimi kama ndio naleta hiyo kwaya wapokee rais na wapokee deputy president in the same manner bila kufikiria, because hawa ndio, those are my two bosses. Lakini hao mama jana wakipractice hapa kiwanja na mama wako hapa tatibitisha, some women from Nairobi office wakakuja kuambia wa mama hapa musitaje jina ya Ruto na musitaje jina ya UDA. So tumelete upusi yote wanaandika kwa WhatsApp, mnakuja kuleta Samburu. Hii Samburu ni ya Ruto, hii Samburu ni ya Gachagua. Na mimi nataka hiyo mama because sijapata ya jana. Ingekuwa maneno mengine kama ningekuta yeye hapa jana. Ingekuwa maneno mengine na mimi nataka, mimi nafikiria kwa hii crowd. Wewe ukurudi Nairobi, wewe hiyo mama. Kwenda omba Mwenyezi Mungu akusamee. This county, so long as I'm the governor, Rigathi Gachagua is the second in command. Ruto is the first in command. Hata kwa chama, kasi yangu moja ni kuwa mtu ya mkono ya hiyo watu wawili. Wewe kama uko hii unakuja kutoka Nairobi ukifanya katika ofisi huko juu, unakuja kugawa watu yetu, shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Hata mimi nakasirikanga hii politicians wakikaa kugawa sisi. Sasa unakuja kiwanja hii, ambaye mimi ndio nimepiga tractor, nataka kupanda nyasi, nataka kutengeneza, hiyo siku ingine deputy akikuja na president ikaya fadhali, wewe unakuja kugawa deputy president na president. Kwani unataka chama gani isifue kama utaki UDA isifue? Unataka chama gani isifue? Unataka president gani isifue kama William Ruto? Na mimi nataka kuambia watu intelligence, mnajua hiyo mama, mpeleke huko juu na kesho hiyo mama atoke kwa serikali, aende kutembea huko kusurura kusema ile kitu anataka kusema. Because hakuna mtu mimi nitakubali kugawa chama yetu hapa ama president na deputy president. And that mama should never come again to Samburu. Azia ikanyaga, mimi naomba ofisi wasilete tena. Aende mbali kabisa. Kwa hiyo mashache Your Excellency, mimi niko hapa kwa niaba yenu kama serikali yetu ya huko juu. Mutuondolee watu kama hawa. Hata politicians wengine wanaongea hii na hii, pia wawekwe kando. Everybody must line up behind the president of Kenya, William Ruto, na behind the deputy president, Gachagua. Kabla sijakaa, bibi yangu atanichapa kama hata hajasalimia watu. Na mimi naomba tu akuja aseme, mama kuja tu sema habari. Najua watu watafikiri sijaoa. Si bibi ni mrembo? Ama unaona mimi sio mchache. Wakati niliona wasichana nikaangalia nikaona huyu sio mbaya, lakini akai mbaya sana. Lakini hata mimi sikai mbaya, ama namna gani? Ndio, sikai mbaya. Hata naambianga yeye akijisikia. Our deputy president Rigathi Gachagua, governor wetu, senator wetu, all MPs present, all the other leaders, habari zenu na mama wetu. Naitwa Beverly Lelelit, mimi ndo first lady wa county. Mimi sina mengi la kusema kwa sababu mengi yamesemwa. Ningependa tu kuambia deputy president wetu, asante sana kwa kuja kuchangia wa mama wetu. We don't take it for granted. Tunashukuru sana. Kupata deputy president kuja kuchangia wa mama si kazi rahisi. Nashukuru sana. Na nina jambo lingine. Kuna hii track ilidonetua na Mama Rachel Ruto. Iko hapo nyuma.
Leo kuna free cancer screening. Ningependa tu kuomba wa mama wetu tutumie hiyo track kwa sababu mama wetu alidonate akitaka kusaidia wa mama wetu wa Samburu. So tutembee huko, twende toka screeniwe cancer. Asante sana, Mungu awabariki. So finally mimi naomba through senator wetu, Senate ya Kenya pamoja na National Assembly itualike tuongee maneno ya fourth generation formula wote, because pesa ikikuja kwa counties ya Samburu na zingine kwa ukweli inasaidia. Sasa sijasoea protocol sana, sijui kama nafaa kualika deputy president. Okay, nimeambiwa niko sawa. So kwa heshima kuu tuko na number 2 in command of the Republic of Kenya. Kila mtu asimame na apige.